Big talk, no small talk, boy. Kenya home of legends. See you soon. I got a chopper in my car. I'm trending in Tanzania right now. Amboka bro. Uka sipuni mtu. Mimi mtu wako ndugu yangu mimi ni mtu. Wewe ni mtu wangu. Amboka jina kubwa. Amboka jina kubwa. Na mtu anayejua mimi ni mtu anapenda heshima na Prince Inda. Wala watoto wadogo wenye wanapigwa na UTI waniheshimu.